That is why I thought it was necessary tuanze mazungumzo ya building bridges here. And I am glad in this room sahi kuna watu wa Jubilee, watu wa vyama vingine vingine. We have come together as a people of the coastal region. Hapa. Hapa tuko hapa. Kama watu wa jimbo la wapi? Pwani. Kuja kuzungumza tunajieka wapi kwenda mbele. Tuko na shida mingi sana jamani. We have a lot of problems. Na kama tujipange tutapangwa. Na mimi nataka niwaambie jamani 2022 ni mbali. 2022 ni mbali. It's too early to start talking about 2022. But we can entrench ourselves. Tuweza. Zamani unajua hapa ikipita helikopta moja hapa. Zamani. Wajua ya nani? Zama hizo. Kwa sababu ilikuwa kuna monopoli ya uwezo fulani kwa watu fulani. Lakini wewe, who tells you that sisi, we cannot go to Kisii and be had? Who tells you that atuwezi kwenda Muranga tukaongea na tukasikika? Who tells you? Nana nakwambia kama atuwezi kwenda Western Kenya na tukasikika? Nana nakwambia kwamba sisi pia hatuna uwezo wa kuitisha mikutano mikubwa nje ya jimbo? My friend, don't joke with me. I can hold a rally in Kisii and it will be full. Tena peke yangu mimi naweza tangaza tu naja huko. And the people will receive me. Kwa nini tujiangusha wenyewe? Na nafasi tunayo. Why? Tena mtu wajikosesha imani mwenyewe paka sema, ah, mimi siwezi. Kama wewe uwezi, mimi naweza, my friend. Tunaweza. Ama hatuwezi? Na mashina yanashikiliwa na nyinyi. Panda ushuke, mashina yana wenyewe. Na wenyewe hapa ni nani? Nyinyi. So sisi huku juu tunaweza kujipiga kifua sana na midomo mirefu. Kiongea utasema tunzaliwa kuongea tu. Tena ongea paka wamaliza maneno. Yote jukwaa moja. Lakini ukweli ni kwamba hayo unayoyasema ndio ya mwananchi anayoyataka. Ndio uwezo wako. Yaani mfuasi tu. Wewe kila siku mramba, wewe ni mfuasi. Tupigia mtu makofi tu. Basodi ya kijalama mpingia watu faini. Karibuni. Yawezekana namna hiyo? Yani wewe kila siku ni mfuasi. Don't you have ambitions? If you are in politics with no ambitions, my friend, you have no business being in politics. I am sure many of you here wanafikiria vipi utakuwa wabunge, vipi baadaye watakuja wao magavana, vipi watakuwa ma women rep, vipi watakuwa ma senator, hata sisi tunafikiria vipi tutakuwa ma president. Kwa sababu lazima uwe na ambitions. Ukiwa katika siasa lazima uwe na matarajio. There is no jokes, si mchezo. Hii hapana lele mama. Sasa sisi tusikubali kwamba ambitions zetu zitauliwa kwa sababu ya maslahi ya watu wengine. So mimi niko hapa leo sitaki sana tuongee mambo ya siku za 2022, but the main agenda today is what do we need to do as a region to be able to be united. Sauti iwe ni mo?
mazungumzo yawe ni aina mo, matarajio yawe ni aina mo, na matakwa yetu yawe yanasikika. Tumekubaliana? So we will agree on certain resolutions. Hapa tutazungumza hapa hata kama ni saa ngapi. We will listen to every coastal county what they have to say. And where they think we are going wrong, mtatuambia. Na sisi tujipange. Sivyo? Kama mnatafuta mtu party, tuseme basi tupange kila 4 months. Kila 6 months. Ama mara mbili kwa mwaka. Ama mara tatu kwa mwaka. Tukae kama jimbo la Pwani. Sahi Mombasa imehost. The next one we should go to Tana River. From there we go to Lamu. Tukitoka hivyo tuje paka Kwale, and then we do that, you know, circle. Pole pole na muna hii. Sivyo? Kwani kuna shida? We don't have to be hosted by big people. We can be hosted by the majority leader. It's as simple as that. Kuna shida hapo? We will tell majority leader host us. And we will come. Talk to you as leaders and then talk to the people. Sinamna hiyo? Halafu unajua bana, wacha niwaambie. Uongozi unakuja na majukumu mengi. Na sisi wote tutakuja tukumbukwe kwa matendo yetu. Let us call a spade a spade. There have been leaders before us. Fano tu, tutakwambia kule Kwale tuseme. Let us pick one constituency. Tuangalie constituency tuseme Kinango. Kinango kulikuwa na Simeon Mkala. Kukaja brother Gonzi Rai. Sasa yuko Ben tayari, sivyo? Na kabla Simeon Mkala was Gonzi Rai first. Alafu before Gonzi Rai kulikuwa kuna another MP. Amaremu Alibidu. Assistant minister alikuwa. Sivyo? Kila mtu anakumbukwa kwa matendo yake. If you talk about Alibidu, you will remember what Alibidu did. If you talk about the other one, utakumbuka. Na kama hakufanya chochote pia utakumbuka hakufanya nini? Chochote. That applies to you as well. Let me tell it to you today. That applies to you as well. Taulizwa wewe. Ulikuwa kiongozi. Na la ajabu unajua mambo mengine. Sisi binadamu maisha yetu ufika mahali tukenda mbele za haki. Sivyo? Your children will be asked. Babako walikuwa kiongozi alifanya nini? Wajukuu zako wataulizwa. Your family held leadership at some point, mulifanya nini? Ama sivyo hivyo? Nyi kule mnakotoka si mulikuwa na viongozi zamani? Si mwakumbuka kwa matendo yao? Hata sisi tutakumbuka kwa matendo yetu. Kama tulikuwa ni watu wa Domokaya, tutakumbukwa. Domokaya. Kama watu wa kujenga umoja, tutakumbuka kwa kujenga umoja. So mimi nataka leo hii tukubaliane, tutasemezana hapa. Na hakuna tofauti, tutasemezana. Na baada ya hapa tutatoka tukiwa na makubaliano. Tumeelewana jamani? Wengine walisema hata ati mamsia hawaji. Hawa angalieni. Si hawa hapa. Hawa hapa. Oh. Hatuelewi. Usielewe wewe, wao waelewa. Mbona twaitwa? Wameitika kwa sababu wanajua wanalolitaka. Na hawapeleki kiholela. Holela. Na mimi nataka nitoe shukrani kwa uthabiti wenu in your belief. Unajua sio mchezo. Mmekaa ngangari bwana. Tena kinoma mbaya sana. Yaani mko ngangari paka mimi mwenyewe nimekaa. You know, nilikuwa nimekaa naongea na rafiki yangu mmoja. Kwa nasema, oh, ita mkutano, viongozi, nikasema pana,
waache viongozi wenyewe wafanye nini? Waamuzi wao. Lakini nilivyoona misimamo ya viongozi inatoka mashinani, nikasema hapana, acha tuitane. Mara naona press conference Kwale. Sijakaa vizuri Kilifi. Nikasema we will not wait for another press conference. We will call for a meeting. Ndio tukubaliane, sio? Alafu tuzungumze njia ambayo tutakwenda mbele. So kuna ndugu zetu hapo wa mimi nataka niwashukuru.